Chapali juu hapa. Hawa watu wawili wanasema pahali ambaye fahali mbili, poleni poleni vijana, pahali ambaye dume mbili wakimenyana nyasi ndio naumia, sio sio? Sasa mimi nasema hatutaki nyasi yetu iumie hapa. Tunataka hii mambo ya uteuzi itakuwa kwa njia ya urafiki, hakuna njia ya vita. Hakuna haja ya kubeba hiyo fimbo unakuja nayo kwa mkutano. Hawa sio maadui, wanashindana tu. Mmoja yao atapita, mwingine atabaki. Yule ambaye hata faulu atabadi mtu yetu. Unasikia? Kama ni huyu, huyu atamunga mkono. Kama ni huyu, huyu aunge mimi mkono. Sawa sawa? Tumeleana vizuri? Hao wote ni watu wa chungwa na watu wa Azimio. Sawa sawa? Hatutaki kuona kama wafuasi wanapigana.